hivyo. Umesikia bapi? Haina shida, haina noma hapa. Tutatafuta masija. Simba. Na mali. Ulipanga nini? Mungu baba. Kama mtio siachana nilivyoondoka juu juu. Laki juu juu. Kule juu juu. Yeye anaenda kuchukua naondoka data leo ngapi? Nikachukua nangu nguo. Taifa tarehe 29 hiyo. Unataka keni. Makibu. Najua sana amevuza nguo dawa kwani sababu nyingine hamna maduka. Napata na maokoto huko wewe. Kwa mpanga huo. Shoti na mpanga. Unga na mkono. Maji ya moto. Ndio bwana kisi. Subiri dakika moja. Nani manka? Manka miguu kashike guka hapo. Kiroka manka talia huko. Ndio anakuta kabisa. Angalau chakula kile kina mvuto jamani. Angalau chakula kile kina mvuto. Kweli mpanga. Hadi mpanga. This is how we cook vegetables. There is tomato, paprika, and I don't know. This is a bush tomato. Hapo katikati tia. Takubali mimi na. Ipelini kwa tumalizo tuanze kudili na maeneo yako yani sio kitu kama ninazopendeza. Usipishane. Na tunaenda kuweka ndizi kwa hiyo kufikiria hapo hiyo. Bado kile inawezekana. Tunapata ndizi zingine. Hapo moto na msibona ile wana amkanda kuna ndani mafuta kidogo. Hapo tunaweka nini sasa? Banike pleni kwanza hivi kidogo ndio tutachanganya na hivi. Mkambale wa mwisho kwenye ndizi na ipete, unaweza kuipeta? Kwanza ningeikwa chumvi ndio tungeipeta. Mbona weka kambale? Hizi ngezi na bado. natoa wengine wanabaki wa ndizi, nataka nitoe kipande kimoja. Haya dadangu, hapo nakuja unakata hivi kabisa. Na kugawia mdogo wangu. Kawana. Angalia mtu anayepika vizuri na upate mke sio kwa mjini. Kupika. Nini tena? Angalia vizuri anayepika vizuri. Mjini Nani anapiga? 80 kamili. shift tena hiyo. 70 80. Ah. Okay. Chika. Tomato. Tomato. Nani bakisha sika kwa kabichi. Ndio bagi na cabbage. Dumu.
tayari baba blender. Kama mzee Dunda mahindi yale alishe. kati chungu chopo ni kitu. Jamani jamlingi sana anacheza kidogo. Ameambiwa yanakaa Moko especially Kambale. Akishatoa namba za chungu basi. Nasikia? nataka nitie maji. Ni mchuzi wa chini. Ni yako hapo sasa. Ni mwanaume. Basi. Unataka manga? Na alibu. Ndio mdogo sali ndio. Songa dada, songa ugali, tunataka kula. Songa ugali, songa ugali, dada songa, watu wana njaa, wanataka kula. Songa ugali, songa, ongeza nguvu, songa. Mimi nayo tadi maji hayo. Kigoma ni muhimu hapa. Kuweka utofauti kabisa na Kigoma na ngoma za Kigoma kwa kali tofauti. hapa nataka baadaye, yani kwa mfano mtu fulani kama Mama. Rudisha nyuma sasa. Hilo hapa. sisi hata ukikaa hapa chini unyama afu mboga. Mimi mwanangu kwanza dada vipi? Umeukua dada. Dada umeukua dada. Kambale watoto watawachoma. Kambale. Nini mnakuja mnacheka mnachekelea nini? Naanza kuona mnaita. Kula. Samaki wataoleka. Hainamishi. Subia, chukua maji pale. Wewe Mankamboli nini ungejitengea hapo karibu na hiyo mapachi ya Mankamboli nini? Kuma na ndizi yako. Ugali hapo. Mimi nini? Kwanza hapa ungevurujika hapo sasa. Mwenyewe mtaikuwa ndizi mdogo kwenye sufuria. Moto uko huko chini. Kwenye sufuria kukuachia huko. Wewe unayana zakara huko. Mwenyewe siwezi kula haraka. Hivyo. Na watoto huko. Kama kimkubwa. Hata Kama hivi. Jamani afadhali kiingia ni leo unajua. Watu. Wote.
Waje wachukue sasa na mimi bakuli hamna tena. mikono mingi. Bakuli hamna. George, acha kushuta watu mgongo. Nasipa namba ile hapo. Pilipili hiyo. Pili. Umeona mdada huyo hapo? Mdada huyo alikaa mbali. Ugali uko tamu menda. Mnenda nyie mjamwekea wewe mkaka mshuti. Mlenda huko penye mkeka. Sister, mbona una utani sana? Una mna maji pale. Hata mimi sijui kama mna maji.